Chini, Yohana Mtakatifu 14 mstari wake ni wa 20. Amani na wachieni, amani yangu na wapatieni. Amani na wachieni, amani yangu na wapa. Ni nawapa mimi, sio kama ulimwengu utakavyo. Nilicheka sio kugegere sana. Tuziende wote. Bas kile kinachofuata ni kutoa mwili ndani. Sante mnapotoka. Nafikiri Sante. Mwajini tu kwa nanyo ngongui kawa yai. Yangu bendi. Adia, ndio tunapokaribia hapa, naomba kila mtu atasimama. Alafu asimame. Nafikiri kujaomba ni mwenyeji. Ni kifungo hiki mwangi mwongo kwa Jehova. Kitoruri gaile mu Jehova. Kongo ya mu ningi betu tabra ni Jehova. Program ne mita Jehova ne nyon ko ginde ga wuna yona wara Jehova. Fona. Sante. Ngine wa